Namna natumai hujambo na karibu kwa taarifa zetu mida ya saa 3 asubuhi. Jina langu ni Wallace Wanjala. Na ngwananga na taarifa za tanzia ambapo watu watatu wameaga dunia kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea kwenye barabara kuu ya Bungoma kuelekea mjini Malaba. Ajali hiyo iliyotokea eneo la Buema ilihusisha gari la abiria ambapo liligongana ana kwa ana na lori la kubeba mizigo. Mkuu wa polisi eneo la Magharibi Job Mwange amedhibitisha kisa hicho huku miili ya walioaga ikisafirishwa hadi chumba cha wafu mjini Bungoma. Na kwingineko ni kwamba washukiwa watano wa wizi wamekamatwa na maafisa usalama eneo la Kabuchai usiku wa kuamkia leo. Watano hao walikamatwa kufuatia msako mkali wa maafisa usalama ulioanzishwa baada ya visa vya uhalifu kusheheni katika eneo hilo. Akidhibitisha kisa hicho, mkuu wa polisi katika kituo cha polisi cha Kabuchai amearifu kwamba watatu hao ama watano hao watazuiliwa hadi watakapofikishwa mahakamani.